Nataka nionyeshe ama good dancer. Wewe nyamaza nikikupa. Ai! Asante nikupa. What is not happening? Thank you so much. Nataka niseme maneno matatu. Hakikisha kwamba umetia mambo yote isikike vizuri. Tukirudi shuleni tupate amani na tukae vizuri, sio? Na tuhakikishe kwamba kwa somo la hesabati ambalo linakanyanga watu wengi ya kina Breda kwa ambalo linakukanyaga, uhakikisha kwamba mambo yote iko sawa. Salama. Mwalimu hesabu utafanya namna hiyo? Iko sawa. Utahakikisha umewafunza? Hai, calculus, matrix, kila kitu. Na uachane na watoto wadogo. Sasa tuhakikishe tuko salama, si ndio? Hakikishia somo la Kiswahili mkapita vizuri. Asanteni sana watoto wangu. Kesho mkikuja tutafanya mambo mazuri, si ndio? Kazi ya mwisho.